Yeye anasema sijui ni vile sijui ulimpata sijui na msichana mwingine lakini hamkuwa na mahusiano ama kuna mambo mengine? Nimekaa na huyo mwanamume for 3 years. Yeah, 3 years. Uh-huh. Ameoa bibi mwingine hapo ndani? Ame, 3 years. Ameoa bibi mwingine? Tuko tuna yeye. Mkiishi kwa nyumba moja? Hapana. Yeye kwa nyumba yake, mimi ni kwa nyumba yangu. Okay, uh-huh. Sasa yeye akaanza tu kunifanyia madharau, nini, yani tu kunipiga, kila kitu alikuwa ananifanyia. Nikivumilia tu juu ya mtoto. Ulikuwa unapitia dhulma, unapigwa, ako na mwanamke mwingine, na wewe unavumilia kwa sababu mko na mtoto, eh? Juu mtoto ni mdogo, singemwacha. Uh-huh. Sasa nikienda nyumbani hanisaidi, nini, unamuuliza mbona usaidia, nisema ana pesa, na bado anaenda kazi. Sasa mimi venye nilitoka nyumbani, rudi sasa kwangu. Kitu saa 5 ya usiku. Mimi nikambana na mwanamke, si ndio? Usiku. Ulimpata na mwanamke? So there was a mistake. Alinifanyia madharau, akaniacha kwa nyumba na mtoto bila kitu ya kukula. Akatoka akaenda. So mimi nikavumilia, nikasema nimevumilia ya kushika for 3 good years. Mimi nikajiondoa nikatoka. Nikamwambia naenda. Juu nilimwambia atukae chini tuongee kama watu wakubwa. Akasema hakuna kitu tunaongelelea. Sasa anasema December mimi na mambo ananiongelelea ati mimi nilienda nje kufanya umalaya nini. Mimi nikamwambia kama nilikuwa mtu nafanya umalaya. Hata huyo mtoto si anarudi kumuona. Davis. Bona sauti inapotea tena ndugu yangu bwana. Ongea kwa sauti ndugu yangu. Umesikia vile nani Violet amejieleza? Nimesikia. Kumbe wewe ulikuwa mtu wa nini, wa kuleta vurugu kwa mahusiano. Uko na mwanamke mwingine, unampiga, unamuonesha madharau. Ndio maana Violet aliondoka ndugu yangu. Hata ukuniambia mwanadada alikuwa anafanya nini kwa nyumba yako. Hata niliambia ghost ama alikuja maombi. Mkaomba. Akarudi. Unajua huku niambia kumbe ni mwanamke ambaye umekuwa na yeye. Hapana. Tena nikuambie. Wewe mwanadada ndio huko nyumbani kwetu. Alikuwa amekuja kazi na huku penye karibu penye niko. Na mwenye walikuwa anawasiliana na yeye akakuja asini kaenda off. Sasa huyu akakuwa stranded ana mahali pa kwenda na ilikuwa late. Unafikiri mkako ajui mwanamke ambaye anatoka kwenu? Hata nikuwa anamjua si hata Violet. Anamjua si hata mjui. Na huko karibu na kwetu. Violet. We ghost muulize. Saa 5 ya usiku kwa nyumba mwanamke alikuwa anafanya nini? Na huyo mwanamke saa 5. Kwani na kama niyo kazi. Mimi nilikuwa nataka kazi. Mbona hange nipatie kazi nifanye apatie watu wengine kazi? Sasa. Yeye aende na maisha yake tena mimi. Mwanamke anafanya nini kwako saa 5 usiku na unamtafutia kazi? Na unasema ni wakwenyu, Wewe mwanamke? Sikuwa mimi nilikuwa namtafutia kazi, alikuwa amepigiwa tu simu na mtu akuje kazi. Sasa alikuwa sasa mimi nikamwambia juu sasa ana sasa kuja alale kwa kiti, lakini nikamwambia mama mtoto anakuja. Sasa in case of anything ukuwe ready. Nilikuwa nimemwelezea kila kitu. Na ulifahamisha mama watoto kabla umkubali huyo mwanamke kuja kwako? Mama watoto alikuwa amezima simu, sasa hata hakuwa ameniambia anakuja. But brother yake alikuwa ameniambia anga atakuja date fulani. Kwa nilikuwa najua tu anakuja, lakini sasa mama watoto alikuwa amezima simu, sipo anawasiliana na yeye. Nijaribu kumpigia nimwambie. Nitapata akomteja. Akwe ni mwongo. Jona mwongo wewe.